Asante, mimi kwa jina naitwa Said Mohamed. Ni mwanaharakati wa haki za binadamu Mbeya. Ni kweli TGNP wanajitahidi sana kwa namna ya kusaidia hawa kina mama wasiojiweza kisheria. Unajua mara nyingi wa kina mama ni watu ambao wameonekana kwamba wako nyuma sana. Lakini TGNP inajitahidi kuwaweka pamoja kwa kutoa elimu kufanya nini, namna kuwaelekeza, kuwaundia vikundi, kama unavyoona sasa hivi wanahoji mpaka bajeti ya serikali. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri sana, ni pongezi sana kwa TGNP. Kwa sababu TGNP imejaribu kufungua milango. Wapo watu kwa mfano Ijombe walikuwa hawajulikani, lakini sasa hivi kupitia TGNP tayari na wao wanafahamika. Mmoja wapo kama unavyoona juzi ameenda kupanda mlima Kilimanjaro. Amekwenda kukutana mataifa mbalimbali. Hiyo yote ni TGNP. TGNP kwa kweli tunaipongeza kwa kazi nzuri inayoifanya. Bora tu nikini hizi bajeti, nafikiri nao bajeti inawaminya. Ilitakiwa wapanue wigo. Maana inaonekana bado wako kwenye mikoa michache. Hii ni bajeti, lakini wajitahidi waendelee kuwalilia wafadhili ili hii huduma ipanuke. Wakina mama bado wako nyuma sana, kama unavyoona ukatili nao unaendelea, mfumo dume bado nao unaendelea. Yani TGNP wanajitahidi, yani tuseme ukweli wanajitahidi.